Welcome to my YouTube channel and kindly subscribe. Katika Aini on the Ukamba ve Aini LMSC uvunja record ya mbathis ya Ukamba. Wambe ni Alex Kasau Katombi na wakele ni Kidungo Raha Maima. Na pe wangi alande umaweta kwa oyu, lakini kwa oyu tu ambeo sisi ya ame eli. Alex Katombi ni sita idwa ena ngali siya nguvu, ngali siya vija like BMW X5. BMW X7 and kindly nuna change yesio ya black na change ya tuika ya white. Hey, other way nge nguvu ya white. Upande longi ni Kidungo Raha Maima ula anethe wanangali ya black ya Harrier na nuna vunisi record adhuwa ingali ingibu ina V8. Hey? Isu ni aini ala matongote kui machinery. Sia nguvu, sia driving katika aini ontema Ukamba. Plus this all of them men ngali ingi ilisia white, imoya white na ongi ene imoya black, the pujot of them. Let us kindly congratulate them for the good job they are doing. They are a good example for